Leo katika safari yetu nyingine Moshi Kilimanjaro, tulipata fursa au wasaa kwenda kutembelea katika kanisa la Roman Catholic ambalo ni kanisa la zamani sana lililojengwa na Wajerumani. Tukaendelea na safari yetu kama hivyo unavyoona mazingira huko tunakopita ni mazuri sana ya kuvutia. Kanisa hili lipo Kibosho, karibu na Kibosho Hospital. Sasa tumekaribia katika kanisa hilo ambalo ni kanisa la Bikira Maria Mpalizo wa Mbinguni, lipo katika parokia ya Kibosho. Kanisa hili ni zuri sana. Ukiliangalia unaweza ukastaajabishwa sana kutokana na jinsi lilivyo. Ni kanisa la zamani ambalo limejengwa kwa jiwe tupu. Kanisa hili lina miaka takriban 130. Kwa maana lilijengwa mwaka 1893 na mpaka sasa linaonekana kama jipya na halijawahi kukarabatiwa. Kujengwa kwake kulichukua muda takriban miaka 25 na pia ni kwa sababu ya mkandarasi wake kufariki na meli wakiwa njiani kurudi Tanzania kutoka Ujerumani. Ukiangalia kanisa hili kwa ndani ni kanisa zuri sana. Yaani ukisali au ukiwemo ndani kuna jinsi unajisikia mwenyewe kama vile upo connected sana na Mungu wako, muumba wako ambaye unamuomba. Kwa haraka haraka ukipiga picha katika kanisa hili anaweza kadhani labda Italy au uko wapi. Hapo ni Tanzania Kibosho. Endelea kufuatilia channel yetu ya Bongo Plan ya YouTube na pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii, na pia kama unapenda mambo ya kutalitali kuna videos nyingi ambazo unaweza ukaangalia. Usisahau kusubscribe na kushare video kama hizi ili watu waweze kujua maeneo mbalimbali, na kama utahitaji kubook unaweza kubook kupitia contact zinazoonekana hapo.